Wanaharakati kutoka kaunti ya Taita Taveta wamepaza sauti kuhusu dosari katika uongozi na shughuli za maendeleo zinazoendeshwa na serikali hiyo, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Hezron Kimari Kundradi kutoka mjini Voi. Wawakilishi wa mashirika ya kutetea haki za binadamu kaunti ya Taita Taveta wameonekana kupaza sauti kuhusiana na maswala ya uongozi katika kaunti hii. Hebu tusikie baadhi ya maoni ya wawakilishi hao. Na wakati kesi inaletwa hapa za kaunti, hii ni pesa inatumika ya mwananchi. Hii pesa ambayo inatumika hapa kotini, hizi kesi sio ati ni bure. Hizi ni pesa ambazo zinatumika za mwananchi na zingeweza kutumika katika maendeleo. Na pia nimefurahi sana kwa sababu senator katika bunge la Senate juzi ameangazia masuala ya COVID kwa tumeongelea. Na kwa mara ya kwanza amejitokeza, na tunafuatilia sana kwa karibu swala hili la COVID funds, alifuatilia mpaka mwisho. Kuna swala pia lile ambalo lilikuwa la Mwatate yule chairman kuchaguliwa kuwa kwa ile bodi speciali ya manispaa ya Mwatate, ambalo MCAs pia walisema wanataka kusikia serikali ya executive inasemaje. Pia swala kama hilo ma MCAs kando na kuuliza, tungetaka kuja kumfike mwisho. Baada ya kuuliza kama umepata statement, wananchi wajudishwa sababu haikuwa sawa yule chairman wa municipal board ya Mwatate alivyochaguliwa. Kwa hivyo, na hiyo itaathiri pia sisi kama county ama kama hiyo municipality kupata fedha zile za nini? Zile za uhisani kutoka kwa World Bank. Haki ya wananchi kupiga makelele na kusema yale wanayofanyiwa ambaye ni kinyume na services ambazo wanatarajiwa kupewa, kwa sababu pesa zao zinavujwa na hakuna mtu anayezungumza kwa niaba yao. Anayezungumza kwa niaba yao anapelekwa kotini. Na kila mtu akiendelea kupelekwa kotini hivyo, ndani wananchi wenyewe watapata haki yao. Kwa hivyo sisi kitu tunaomba ni kuwa Geoffrey aendelee kuzungumza kwa niaba ya wananchi wa Taita Taveta, kwa sababu fedha zinafujwa. Na sisi tunaomba, na tuliomba hata wakati ule mwingine, ni kuwa wale vile vyombo vya serikali ambayo zinafanya uchunguzi na mambo yote, inatakikana sasa ije iendelee kuchunguza yale mambo yaliyozungumzwa na Geoffrey, na ionekane wazi kuwa yeye ndiye ana makosa ama ni wale wanayempeleka kotini kwa ajili ya kuzungumza mambo hayo. Tuliona seneta alienda kwa bunge akaulizia mambo yenye sisi wananchi wenyewe tuliuliza. Tuliona pia wawakilishi wa wadi MCAs waliita wale in charge na wakauliza maswali yenye tuliouliza. Hatujiona wakipelekwa mahakamani. Lakini sisi wananchi tunapouliza maswala kama hayo yanayofikia mwananchi, tunapelekwa mahakamani. Sasa sisi kama wanafunzi wenye tunaangaliwa, watu wenye wamesoma kwa society, tukianza kupelekwa mahakamani, basi ina maana mtapeleka kila mtu, because kila mwanafunzi atakuja kuuliza maswali. Kwa hivyo ni ku encourage my fellow youths, vijana wenzangu, wacha tusinyamaze, wacha tuongee kuhusu haya maswali, kwa sababu hii ni kesho yetu. If you remain mute on what is going on, tomorrow we'll find underdeveloped Taita Taveta County. Wale wanaharakati Kenya Human Rights Commission ambao wamesimama na mimi siku ya leo, wamesimama na mimi kwa sababu wamejua ni haki ya kibinadamu kwamba nimenyanyaswa na ndio nimepokonywa haki hiyo, na ni kwamba nina haki kusimama na kuuliza maswali. Kuna mambo yanayoendelea ya budget, kuna mambo yanayoendelea maendeleo, kuna mambo yanayoendelea hata ya utendakazi ule unaofanyika hapa Taita, ambao nina lazima niulize maswali. Na nikiuliza, kama kuuliza ni makosa, basi mimi nakiri hivi leo kwamba ninakosa, ninakiri kwamba I'm guilty of asking the government questions. Niko na hatia ya kuuliza maswali vile pesa zinatumika, pesa za county, na vile haki ambao vile wananchi wananyanyaswa, I am guilty of that. Hayo ndio maoni ya wawakilishi wa mashirika ya kutetea haki za binadamu katika kaunti hii ya Taita Taveta, wakizungumzia maswala ya uongozi na maendeleo katika kaunti hii. Nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari. Na mtazamaji kutoka Taita Taveta, zaidi ya kilomita 600 hadi Samburu, ambapo wito umetolewa